Luka sura ya 18. Maandiko yanasema kama yule judge ambaye ni dhalimu alichelewa kumpa haki yule mwanamke ambaye alikuwa anaomba, anasema Mungu wenu atawapa kwa upesi. Anaonesha tofauti ya Mungu na yule kadhi dhalimu. This woman anamwendea yule hakimu. Did you know ushindi wa huyu mwanamke haukupatikana kwa yeye kushindana na adui zake. Ulipatikana kwa yeye kupanga hoja zake mbele ya muamuzi. Kwa yeye alichofanya, alifanya kushindana na judge, hakuwa anashindana na watesi wake. Kwa sababu jitihada za kushindana na watesi zilikuwa zimeshindikana. Kuna wakati unabato na jambo lako, unapambana na jambo lako na linakataa kugeuka. Umetumia njia zote za kimaombi, umetumia sadaka, umefanya kila unachojua kubato na tatizo, na lile tatizo limekataa. Kama huyu mama kabla hajaenda kwa hakimu alijitahidi sana kupambana na wale ambao walikuwa wanamnyima haki yake. Alipoona njia hii inashindikana, akaona ngoja nikaongee na mwenye nguvu. Alipomalizana na mwenye nguvu, ikawa ni kazi ya mwenye nguvu kuhakikisha wale watesi walioshikilia haki yake na kuizuia wanaiachilia. Kuna aina ya maombi ambayo sio ya wewe kushindana tena na jambo, ni maombi ya wewe kwenda kupanga hoja kwa muamuzi. Unamwendea Mungu kama judge, na unapofanikiwa vizuri kwenye hilo, yeye mwenye nguvu anaamua kuingia kazini kwa niaba yako. Mwamuzi akiamua mahakamani, inapaswa iwe kama alivyoamua, correct? Hata kama wale waliokuwa hawakupendi na wanakuzuia bado wanaendelea kuwa wabishi kwako wewe binafsi, hawawezi kuwa wabishi kama agizo limetoka kwa jaji. So maombi haya ambayo tunatokea mbele za Mungu kama jaji, sio tu kama baba na sio tu kama rafiki, lakini tumeuendea upande wake yeye aliye muamuzi wa haki. Tunapofanikiwa kwenye transaction zetu na yeye akaamua kuamua kwa faida yetu, hakuna namna hilo jambo litakuwa kinyume na ambavyo amerule. Kuna wakati kesi yako unaiplead kwa namna ya mwili, alafu haikupi matokeo ambayo unayataka, ama unakuwa denied haki yako. There comes a time ambapo mtu anasema hivi, hata kama nimenyimwa hii haki kwenye hii level, nitakata rufaa niende mahakama ya juu zaidi. Mungu ni hakimu wa juu kabisa. Anaweza aka-overrule maamuzi mengine yote kinzani ambayo yamefanywa kinyume na wewe. Whatever it is ambacho sentensi imetolewa katika ulimwengu wa roho kukihukumu kitu chako, unaweza ukamwendea hakimu na ukapanga hoja zako mbele za Mungu, na hayo mambo yote yakawa overruled.